Benja. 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 Usinywe Mungu. Basi usinywe. Toka. Toka! Hapana mume wangu, naomba unisikilize japo hata kidogo tu. Nakuomba mume wangu. Toka! Ah! Simu unayoipigia haipokelewi kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not answered. Please try again later. Kwani haukwenda kwake? Nilikwenda lakini nilimkuta amekunywa pombe, kavuta na misigara. Hakunipata nafasi ya kunisikiliza.
iwe mara ya mwisho kwenda mwenyewe kwake, asije akakuzuru bure. Nitamtafuta twende wote tukaongee naye kwa mara ya mwisho. Kama atashindwa kutuelewa, basi acha iwe hivyo. Kila mmoja angalie maisha yake. So, Sawa. Taongea naye. Asa, subiri. Dadake, kuna chat. Sasa nitafanya niko busy. Sasa nitafanya nini? Sina kazi, naona bora ni chati tu. Mkara zako. Niambie. Mimi kuna sehemu nilikuwa nahitaji kuelekea mara moja. Unaenda wapi? Yaani ndio umefika leo tu, afu unataka utoke. Hata kupumzika hakuna. Jamani, sio vizuri hivyo mdogo wangu. Dada. Kuna rafiki yangu nilosoma naye. Na nilikuwa nahitaji nikamuone. Unajua ndo nimefika leo. Kwa makini mdogo wangu, jiji lishabadilika. Usijali dadangu kipenzi. Ila usichelewe kurudi. Siwezi kuchelewa kurudi. Baadaye. Haya kwa. Karibu. Asante, habari? Salama. Samahani, sijui nimemkuta Credo. Hayupo. Wewe nani yake? Mimi rafiki yake. Nilikuwa sipo. Ndo nimerudi. Ila mimi si mkaji sana. Hivyo basi. Akirudi mwambie nilifika. Naitwa Glory. Mae, mbona mimi sikuelewi? Una tatizo gani? Mae, unajua kama mtu amekukosea ni bora tu kumweleza, bwana umenikosea. Mimi nilijua kosa langu, lakini naona imefika muda huu. Unajua jinsi gani ninavyokupenda Mae. Basi kama tupo nimekukosea, naomba unisamehe. Mbona leo uko tofauti sana? Mae, Nimesema sitaki, mbona uelewi? Mae, nieleze basi kama kuna kosa nilokufanyia.
Kama mtu amekosea unamwambia bwana umenikosea kitu fulani. Hasa wewe unakataa tu. Mimi nitajuaje sasa? Lakini unajua kwamba jinsi gani mimi ninavyokupenda. Basi tafadhali. Mai. I said staki. Sasa kwani kuna tofauti yoyote? Hujui? Mimi nikufanya nini sasa? Nisikilize kwambie kitu. Leo demu wako amekuja. Demu wangu? Unajifanya uelewi au? Mimi nina demu gani zaidi yako? Mimi sina mwanamke mwingine yote zaidi yako baby. Glory. Inauma moyo. Huna huruma umenitoboa topo. Dada jamani, nini tena? Usiniache nilale. Yaani usiku mzima umelala hujatosheka wewe. Sasa hivi saa 6 mtoto wa kike una hata haya umelala tu. Aya, shemeji yuko nje anakusubiri. Shemeji ya Credo? Sasa atakuwa nani? Shizo ya tabia huyo, mwambie aondoke, sitaki kumuona. Sikia. Hayo maneno unaoniambia mimi ingekuwa vizuri kama ungeenda kumwambia wewe mwenyewe. Kwani wewe si ndo kakutuma nenda kamwambie mwenyewe? Mtoto mbaya wewe. Shem, kakataa. Amesema hitaji kuonana na wewe, kwa hiyo ni vyema ukaondoka. Mtoto una roho mbaya wewe. Sijapata kuona. Yaani hata sijui roho mbaya umelisi kwa nani. Maana hata wazazi wetu hawana roho kama ya kwako. Yaani kwenda tu kumsalimia mara moja, lakini bibi wewe kakausha kao. Umenishinda tabia. Hisia zangu zimenituma hivyo. Pengine zinafurahi mimi kuwa hivyo. Maana hata moyo wangu haujutii. Japo kuna wakati nahisi maumivu kidogo. Ni kwa sababu tu ni alikuwa mwanaume wangu. We mtoto. Alikuwa ama mwanaume wako? Alikuwa. Haya, kakufanyaje? Na jana ulienda wapi? Dada, kuna baadhi ya wanaume ni mambwa. Nilienda kwake. Kafungia malaya ndani. Tena ana mimba. Kwa hiyo hilo asahau. Si unanijua mdogo wako? Nikishasema sitaki, ni sitaki na sinaga desturi za kurudi nyuma. Ili nigundue nini? Haya, ngoja nione mwisho wa hili game. Benja, tambua kuwa wewe ni binadamu. Na hata sisi pia sio malaika. Ni mara kadhaa tumekiri kosa kuwa tumekosea. Alafu isitoshe, huyu ni mkeo. Na hapo alipo tayari ana ujauzito wako. Kwa hiyo Mume wangu. kelele wewe. Unajua mpaka kufika hapa nimeheshimu sana. Nisikize Credo. Mimi sio mpuzi kiasi hicho. Sawa. Kuhusu huduma za huyu mwanamke na kiumbe kichoko tumboni,
Mimi nitahudumia. Shida iko wapi? Kwa hiyo umenisusia mkeo? Si kwa maana kususia, ila nawaachia uhuru ili muenjoy. Si mlikuwa mkiiba, mkifanya kwa wizi, mimi nikitoka. Okay, sawa. Huu ndo muda wenu. Flyini. Fanyeni mambo yenu. Sawa eh? Imekaa vizuri eh? Inauma moyo, huna huruma, umenitoboa topo. Alo mama. Shikamoo. Sisi tuko wazima. Nashukuru Mungu wako salama. Nitafuna, najikuna giza totoro. Sawa nguvu sina, uwezo sina, ungekuwa loyo. Halo mama. Shikamoo mama. Hatujambo tu, naumwa tu mafua kidogo. Asante mama. Sawa. Tunashukuru sana mama. Asante sana. Na nyinyi pia. Nimekubali. Hey. Sorry. Kanibukiza utamu sali utenda, kanituliza michali mnenda. Moyo kaupumbaza mitayari mateka, mzuri asili shumbe la Pemba. Nimezama. Mimi kanikata ulimi. Nimezama. Mimi kanikata ulimi. Nisielewa. Usijali. Karibu. Asante. Sawa. Umekuchelewesha sana. Usijali, kawaida tu. Unasikiaje? Mtamu? Iko sawa sana. Isikio
jisikia amani. Au sijari. Glory. Mbona kama Glory naomjua mimi sio huyo nayemuona? Uko tofauti vipi? Kuna tatizo? Sijani, mbona mnipo sawa? Na kama kuna tatizo sisite kuniambia. Au unaniogopa? Hapana, sema tu najisikia furaha kuona. Ndio. Ni sawa, utaniona sana, lakini kama kutakuwa na shida yoyote, kuna tatizo lolote, basi uwe mwazi na uniambie. Usijali. Sawa. Mimi naona ile jambo bora ifike mwisho tu. Maana hata sijui hatima ya maisha yangu ni ipi. Nitampigia simu mama, nitamueleza kila kitu. Kedo, hili swala linahitaji muda kidogo, ili kila mmoja atoe maamuzi yaliyokuwa sahihi. Kama mume wangu mwenyewe ameshindwa kumwambia mama, wewe ni nani yani? Kwanza mama utaanza kumwambia nini? Acha utoto wewe. Kwa hiyo mimi mtoto, si ndio? Nisikilize wewe. Mimi nimeshachoka ya maisha. Maana naona mnanivuruga tu kichwa changu. Yaani nampoteza mtu ninayempenda kizembezembe tu. Kama kosa tumeshalifanya kwa tamaa tu za miemko ya kimwili. Tuishi humo tu. Kama vipi? Tumalize kila kitu. Kila mtu aishi maisha yake. Na nilijua tu kama yule ni demu wako. Kwa hiyo hapo ulipo umepagawa mwenyewe kuhusu mahusiano yako. Hivi wewe unahisi kwamba una maumivu sana kuliko mume wangu? Au una maumivu kunizidi mimi? Credo, yule ni mume wangu wa ndoa, sio msela wangu. Alafu tambua kwamba mimi naivunja ndoa yangu kwa mikono yangu miwili. Naona kabisa naenda kwa mwanamke pumbavu katika hii jamii. Inauma moyo, huna huruma, umenitoboa topo, inanitafuna, najikuna giza totoro, sawa nguvu sina, uwezo sina, ungekuwa loyo. Kero, kabla hujaondoka naomba uniachie ya kwenda kliniki. Maana muda umeshafika kwanza kliniki. Kuhusu swala la pesa, simpigie mume wako. Mume wangu? Hivi una akili kweli? Hapa nipo na nani? Nalala na nani kila siku?
Credo, ujue Benja ana akili sana, alafu kakuzidi kifikra. Tumia akili kwenye kila hatua ya maisha yako. Hivi unahisi Benja ni mpumbavu kukususia wewe? Ili ujue uchungu wa mwanamke. Baadaye mwanamke anahitaji vitu vingi sana, tofauti na nyinyi wanaume. Inauma, inauma, inauma moyo. Una huruma. Nini sasa hichi? Huruma umenitoboa tobo. Glory. Mimi niseme pole sana kwa mazoezi na hongera sana. Asante. Mimi niseme kwamba mazoezi ya kukimbia tu barabarani haitoshi. Kwa hiyo inapaswa mwili wako uwe vizuri, ujengeke vizuri. Mimi niseme hivi, karibu sana kwenye gym yangu. Manake mimi ni manager wa gym. Asante, nitakaribia. Karibu sana. Na nadhani mengi tutazungumza tukiwa gym. Sawa. Okay, sawa. Benja, nilikuwa naomba unitumie pesa niende kliniki. Sawa. Nitakutumia. Bwana, nilipokuona mwenzangu. Kuna nini? Kutumwa sitaki bibio yako. Wewe tena cha uvivu. Kwa hiyo umenigeuza mimi mfanyakazi wako humu ndani au bodoza wako? Haya, sikutumi ndugu yangu na ujumbe wako. Kama kutoka kwa huyo mpuuzi usinambie. Nimeziona sana miskol zake. Awe nani sasa? Maana ni ananisumbua kila muda. Anataka nimwombee msamaha kwako. Na ninahisi hakujui vizuri. Laiti kama angejua kwamba kichwa chako chenyewe cha mtumba, angekaa kimya tu. Karibu sana Glory. Asante. Karibu sana kwenye gym yetu pendwa, inaitwa Uptown Gym Mbande. Asante sana. Naamini utafurahia mazoezi kwa sababu na trainer mzuri na huwa tunaanza na program nzuri, ndio maana watu wanaipenda sana hii gym. Bila kupoteza muda, bali kupeleke kutambulishe kwa trainer wako, sawa? Sawa. Credo. Hebu njoo mara moja. Credo. Ule mwanafunzi mpya anaitwa Glory. Anahitaji mazoezi. Mimi naamini vitu vingi unavijua. Glory. Ni mwalimu. Anaitwa Credo. Naamini vitu ambavyo unavitaka utavipata kwa huyu. So anataka vitu vingi sana. Anataka fitness, pia ajenge mwili wake vizuri. Isipotezee muda. Okay. Kazi yep. Kazi yep.
Kanyaga mguu wako vizuri huo. Naona siku hizi umepata bwana mpya babu Madevo, si? Timiza majukumu yako ya kazi kwanza, mengine hayakuhusu. Weka umbu vizuri malaya wewe. Niache kicheche. Glory, bwana. Glory, naomba uniambie ukweli. Kuna shida gani? Umesahau kwamba mimi ndo manager wa ile jio. Hivyo haikupaswa nitoe mkupunku kiasi hicho. Ilipaswa niambie kama kuna tatizo eneo langu la kazi niweze kuitatua. Okay, Benji. Sorry. Tutaongea baadaye. Lakini Glory. Glory, bwana. Samahani sana kwa kilichotokea ile siku. Sijali. Haikuwa dhamira yangu. Credo alikuwa ni mwanaume wangu na nilikuwa nampenda sana sana. Ila hapa katikati nilisafiri. Baada ya kurudi naenda kwake namkuta mwanamke. Na yule mwanamke kwa jinsi nilivyomwona anaonekana ana mimba. Maana nilikuta vile anatumia vile vitu vichachu kama embe, ndimu hivyo. Pole sana Glory. Asante, nishapoa. Unajua haya ni maisha na anatakiwa mtu uwe ngangari. Sisi tumeumbwa wanadamu lakini tumeondoa majaribu pia. Na inatupasa tuwe wavumilivu sana. Na uwezi amini kwamba yule mwanamke ambaye yuko kwa Credo ni mke wangu mimi wa ndoa. Ni historia ndefu sana. Ila hapa soma la pake. Ila naamini ya kuwa kwamba hakuna dhahabu inayong'aa bila kupita kwenye moto. Mimi nilijua nina roho ngumu. Kumbe kuna watu wana roho ngumu kunishinda. Ndio hivyo, lakini mimi nikushauri kitu kwamba kuwa mvumilivu na kuwa mgumu wa moyo. Alafu kingine usichokijua, sisi wanaume tumeumbiwa hiki. Hiki kinatunza asili, lakini kinatupa ujasiri pia. Na ndio maana hata wahenga walienda mbali wakasema kwamba mvumilivu hula mbivu. Na zisubiri hizo mbivu. Lakini wewe umezidi. Wewe tena. Nadhani utakuwa unajiuliza wewe ni nani. Maana nimekufanyia kama vile surprise. Na mimi naona huyu ndio Benja ambaye kila siku nilikuwa nikimwongelea hapa nyumbani. Ndo boss kwenye ile gym. Pia ni bosi wa Credo. Na kama unakumbuka kuna kipindi nilikwambia nienda kwa Credo nikamkuta na mwanamke. Yule mwanamke ndo mke wa ndoa wa Benja.
Benja, Naam. huyu ndo dada yangu mimi, anaitwa Natasha, nampenda sana. Karibu sana Mr. Bates. Asante sana. Pia nafurahi sana kukufahamu. Nimependa jinsi mnavyoishi. Mpo vizuri. Mpo vizuri sana. Asante. Na nafurahi sana kukufahamu Natasha. Kiukweli mimi ndo Benja. Na una bodi nzuri sana. Tena sana, lakini ili iwe vizuri zaidi basi nikukaribishe na mimi kwenye gym yangu. Huyu afanye mazoezi alivyo mvivu hivyo. Anakudanganya mwaya, nitakuja usijali. Karibu sana dadangu. Nadhani ukifanya mazoezi utakuwa vizuri zaidi. Sawa, mimi sio mkaaji sana maana nilikuwa natoka. Kwa hiyo nisikie huko nyumbani. Cool. Basi sawa. Good. Patie kinywaji ugeni. Sawa. Je, unatumia kinywaji gani? Unachokipenda yeye. Nilacha hizo, sema unatumia kinywaji gani? Bana ujue. Basi. Yale na bareti. Sawa. Sawa, ufike salama Naona mwangalia sana vipi? Anza vipi? Ni kawaida. Ana bodi nzuri sana. Kama atafanya mazoezi basi atakuwa vizuri zaidi. Mvivu ule. Na mimi kuna program panda pangia basi atakuwa fit. Uvivu takuwa mwanzo. Habari yako shemeji? Salama tu. Vipi kwema? Kwema kiasi. Nafika hapa nambishia mlango, Gloria anafungua mlango ananiangalia alafu ananifungia mlango ndani. Shemeji, tafadhali shemeji, naomba basi ukaongee naye tuzungumze angalau dakika 2, tunakuomba shemeji yangu. Sawa. Pole. Ngoja nikaongee naye.
Hivi wewe ni mtu gani usielewe? Hivi wewe si nimekwambia uondoke? Glory, naomba unipe walau dakika moja tuweze kuzungumza jambo. Sitaki, nimekwambia ondoka. Glory, nisikilize basi. Nitakuitia kelele za mwizi sasa hivi, nimekwambia ondoka, sitaki kukuona. Glory. Jamani nenda, sitaki. Glory. Ina maana kweli niondoke? Karibu. Asante. Asante. Inauma, inauma, inauma moyo. Una huruma, huruma umenitoboa tobo. Inanitafuna, nitafuna, najikuna giza totoro. Sawa nguvu sina, uwezo sina, ungekuwa loyo. Nimekubali, nimekubali, nimekubali. Hivi una macho na vidonda wewe? Nakuuliza, una macho na vidonda? Pole. Toka. Kaka, kilichonileta leo nyumbani kwako, kuna kitu nilihitaji tuzungumze. Maana kwa upande wako naona kuna vitu haviko sawa. Mdogo wangu Glory amenieleza kila kitu. Nilikuwa naomba msamehe mke wako. Pasha, si kwamba mimi simpendi mke wangu. Grace nampenda sana, tena zaidi ya sana. Isipokuwa ni mama kufanya hivyo ili ajifunze. Nimemwiga ndege mmoja anaitwa tai. Tai pindi anapojenga kile kiota chake, chini yake huweka mimba. Na anapoandaa sasa anze kutaga mayai, huweka manyoya yake pale misili ya godoro. Hatimaye tai huyu hutaga mayai na kuyakumbatia mayai yake mpaka kutotoa vifaranga. Huendea kuwahudumia watoto wake na kuwaletea chakula na kutega midomo na kuingizwa chakula katika midomo yao. Vifaranga hivi huendea kukua na kuota mbawa, lakini hubweteka kwa sababu ya kuleta chakula. Pindi unapo wale vifaranga wamekomaa na wana uwezo wa kuruka, tai ule huyapepea yale manyoya yote kwa kuyapukutisha, ili mradi ile miba iweze kuwachoma wale watoto. Hatimaye watoto kuona sasa hii ni adha kwenye kile kiota, upaa juu, ndipo wanapoanza kujitegemea. Mimi nimefanya vile kwa Grace ili ajifunze. Na niseme ya kwamba bado hajajifunza. Nataka ajifunze na endelee kujifunza kwamba dunia ikoje. Hilo ndo kusudio langu. Nadhani umenielewa. Kama ni funzo, ameshalipata. Na kama ni msoto, ameshasota.
Wewe usizanie kule aliko kwamba ana amani. Hana amani hata kidogo. Anaishi na msongo wa mawazo. Kumbuka akiendelea kuwaza, ile hali inaweza ikampelekea hata mtoto mwenyewe kumpoteza. Je, uko tayari mwanao apotee? Kumbuka tunachokiangalia sio yeye. Kaa ukijua yule ni mjamzito. Tunaangalia ile mimba. Hivyo basi, naomba msamehe. Okay. Natasha, nimekuelewa na nitalifanyia kazi. Sawa. Hello? Habari. Nzuri. Blesi, Abe mumeo. rudi nyumbani, nimekusamehe. Asante mume wangu. Nakuja. Karibu sana. Usijali, nimeshakusema. Nakupenda sana mume. Karibu pe. Blesi. Abe mume wangu. Oh, Malkia wangu. Karibu tena kwa mara nyingine kwenye kasri yako. Asante sana mume wangu. Na naomba unisamehe kwa yote yalotokea. Hapana mume wangu. Mimi ndo nastahili kukuomba wewe msamaha. Mimi ndo nilokukosea mume wangu. Na nimepata wakati mgumu sana nilivyokuwa peke yangu. Pole sana mume wangu.
kilichobaki ni kujenga familia na kuwa mwili mmoja. Asante sana mume wangu, mimi mwenyewe nilikumisi sana. Isitoshe anasumbua huyo. Kanibukiza utamu sali utenda, kanituliza michali mnenda. Moyo kaupumbaza mi tayari mateka, mzuri asili shombe la Pemba. Nimezama mimi kanikata ulimi. Nimezama mimi kanikata ulimi.